Mtazamaji, ukiona kwamba watu wa nyumbani wameanza kukukataa, bila shaka jua kwamba matendo yako si ya kuridhisha. Unajua, nikiweza kukumbuka kwamba mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel Odero aliweza kusema kwamba baada ya uchaguzi kuweza kukamilika, utaona wale ambao waliweza kukupigia kura wakiwa wanakukataa kabisa, hawataki kusikia stori zako. Bila shaka sasa hivi nimeweza kuamini maneno yake, kwani yameweza kutokea maeneo ya Rift Valley. Je, ni kipi ambacho kimeweza kutokea? Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kuchukua sekunde yako moja, uweze kupiga subscription tafadhali, na zidi kuomba ili familia yetu izidi kuwa kubwa zaidi. Jina langu ni Mr. Ego 8. Karibu tuendelee. Mtazamaji, unajua Pastor Ezekiel aliweza kusema kwamba baada ya uchaguzi kuweza kukamilika, wale ambao waliweza kumchagua Bwana Ruto watampea miezi tuseme 6 peke yake. Watampea miezi 6. Waweze kuona kama ataweza kuchapa kazi jinsi ambavyo waliweza kufanya nini kuhitaji kipindi cha kampeni. Unajua kitu ambacho kiliweza kufanya Bwana Ruto akaweza kuchaguliwa kama rais wa taifa la Kenya, iwapo wengine hawakuweza kumchagua, ndio atajakataa, ni ahadi ambazo aliweza kuwapea, kama vile ataweza kuinua kina mama mboga, vijana wa bodaboda ataweza kuwapea kazi katika serikali yake ya Kenya Kwanza, pamoja na kuweza kurahisisha maisha hapa nchini, na akaweza kuemphasize kabisa ataweza kuheshimu kanisa hapa nchini. So wapiga kura wakaona kwamba huyu ni kiongozi ambaye ameweza kutuma kutoka mbinguni, huyu ndio tulikuwa tunategemea, hivyo basi wakaweza kumweka kule ndani. Ila hawakuweza kujua kwamba mambo hubadilika. Sasa hivi unaendelea kuona kila ambacho kinaendelea hapa nchini. Bila shaka pastor aliweza kusema kwamba miezi 6 utakuja kuona jinsi ambavyo watu ambao waliweza kukuchagua wataweza kukukataa kabisa. Unajua kwamba nadhani kwamba hiyo ndio inafanya mpaka mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel anazidi kupigwa vita na injili yake ya New Life International Church, huku akiwa anataka kufunga kanisa. Lakini wapi, Mungu ni nani? Mungu ni nani, mpenzi mtazamaji? Sasa kuna mambo ambayo yameweza kutokea kutoka ngome yake Rais William Samoei Ruto ya Rift Valley. Siku za hivi karibuni ndugu zetu na dada zetu wa Kalenjini wameweza kujitokeza na kuweza kusema hapana, huyu mtu unajua tuliweza kumchagua tukiwa tunadhani kwamba sisi tutaishi maisha mengine tofauti na Wakenya wengine. Wao wakadhani kwamba bei ambazo watakuwa wanatumia kununua vyakula ni bei tofauti na wale wengine ambao wakoweza kumpigia kura. Lakini sasa hivi nakuambia kwamba hata kama waliweza kumpigia kura, wanateseka kama sisi wenye hatukuweza kumchagua Bwana Zakayo. Na kuambia kila ambacho kinaendelea kutoka upande wa Rift Valley kinazidi kumtia kiwewe zaidi Bwana Ruto. Watu wameweza kuchanuka na sasa hivi wanasema kwamba walikuwa wanadhani kwamba ni mcha Mungu, ila sasa alikuwa amevaa ngozi ya kondoo. In fact sitaki niendelee mtazamaji mengi zaidi. Kuna rafiki yangu kutoka upande wa Kiricho County ambaye anafahamika kama Lawi Korir. Nadhani kama ni Lawi Korir, jina la pili ndilo sijaweza kulikumbuka vizuri. Akona ujumbe mzuri zaidi kuelekea kwa taifa. Ni Mkalenjin ambaye ni rafiki yangu. Kwa hivyo unajua watu watasema ni yangu na longa. Mtumishi wa Mungu aliweza kusema kwamba watu watakataa Bwana Zakayo, lakini nyumbani kwao sasa hichi ndicho kinaendelea. Sikiliza kile ambacho Bwana Lawi analonga hapa ndio tuweze kuendelea. Bas. Wakati nilianza kusema hii serikali ni mbaya, Wakalenjini wengi walikuwa wananitusi, walikuwa wananipinga. Lakini mimi naona sasa ameanza kurudi kuelewa na ameanza kuniambia kumbe wewe ulikuwa umeangalia. Na wengine amenipea support, na wengine ananiambia pole kwa wale alikuwa ameanza kunitusi atarani. Sasa ameanza kuniambia pole. Kitu ambayo mimi nataka niombe sasa wale watu wenye kwa asimio. Ukisikia Mkalenjini anasema hii serikali ni mbaya, usiambie yeye ati wewe ulikuwa unapigia kura. Hiyo ni kitu ambayo anauti Mkalenjini kabisa. Usiambie kitu kama hiyo. Usiambie hivyo, ambia tu karibu. Pata nafasi ya kupigania nchi yetu. Usisomee
Mtu mkale kama amaokoka amaokoka usiate kuuliza kenye nyuma huko. Takeuka direct na kuanza kuimba imba. Raila si mbaya lakini watu wake ndio wapaye. Ni hivyo. Tuendelee kuambia nchi yetu na mimi naomba tena wakikuyu tushikane pamoja na tupiganie uhuru wa nchi. Hatuko na uhuru sahi. Kabisa. Hakuna uhuru. Kama tungekuwa na uhuru, kama tungekuwa naongozwa na wakoloni, angechua sisi tumekataa mambo na manyumba aanze kufanya kazi nyingine. Lakini kwa sababu ni wakoloni anataka kutumia nguvu. Wakoloni alikuwa anatumia nguvu ukilinganisha na hii ni sawa tu, hii ni wakoloni kabisa. Nitakuja Nairobi, Chantaranda ama naita Chakaranda. But mimi nataka tukutane na watu asimio peke yao. Supporters asimio. Nadhani kwamba mtazamaji sasa umeweza kupata taswira kamili. Huyo ni jamaa ambaye ni rafiki wa kwangu kabisa, anafahamika kama Alawi. Anasema kwamba japo kwamba yeye ni Mkalenjin. Si, unajua ni clips nyingi anaongea lakini singependa niweze kuwawekea zote. Moja peke yake inatosha kuonyesha kwamba Wakalenjin wameweza kuamua kwamba sasa siete lazima kwa sababu bwana Ruto ni Mkalenjin aweze kuwatesa Wakenya na wao waweze kukubaliana, hapana. Anasema kwamba upande wa Kericho bodaboda ni nyingi ambazo zimeweza kukamatwa. Vitu ni vingi mtazamaji ambavyo anaongea. Hivyo sasa hivi bwana Lawi anataka kuweza kupatana na wafuasi wa muungano wa Azimio moja wa Kenya upande wa Jakaranda, pamoja na aweza kupatana na Raila Odinga. Kuna clip fulani anataka kupatana na Raila Odinga ili aweza kuona jinsi ambavyo wataweza kuikomboa taifa hili la Kenya, kwa sababu anasema kwamba taifa la Kenya mpaka sasa hivi alina uhuru. Baada ya bwana Lawi kuweza kujitokeza na kuweza kukashifu utawala wake Zakayo, Wakenya mbalimbali wameweza kutoa maoni yao wakiwa wanampongeza bwana Lawi kwa kuweza kuona yule maovu ambayo bwana Zakayo anaendelea kufanya, mtazamaji, licha kwamba yeye ni mkale mwenzake. Mtu kama vile nikiweza kuangalia kwenye kipatakalishi changu, Gideon Cheruyot anasema kwamba uko sawa bro. Nilikuwa nakupinga sana lakini njaa imetuua. Umesikia? Unajua mara ya kwanza kipindi ambapo huyu ndugu yetu Lawi aliamua sasa itabidi niamke hata mimi niweze kuongea ukweli. Kuna Wakalenjin ambao waliweza kusema sasa wewe umeanza kukengeuka. Yaani ameanza kuleta mapinduzi kutokea ngome ya bwana Ruto. Lakini wanasema kwamba kutokana na ile bei ya chakula imeweza kupanda, bei ya sukari, bei ya chumvi, anasema kwamba sasa hivi na kuunga mkono kwa sababu njaa imeweza kutuua. Umeelewa? Njaa iwezi kaua Mkisi, njaa iwezi kaua Mkikuyu, njaa iwezi kaua Mjaluo, njaa iwezi kaua kabila zote hapa nchini peke yao Waluya, njaa iwezi kaua ndugu zetu Wapokote wao peke yao. Njaa inaua watu wote. Hawataki njaa itambui uliweza kuchagua Ruto ama kuweza kumchagua. Ndio maana unaona Gideon Cheruyot anasema kwamba njaa imeweza kutuua. Kuna mwenye hakuweza kusema jina lake, anasema kwamba sasa Ruto ako na nani? Ruto is standing on very shaky ground. Yaani anasema kwamba kama ngome yake imeweza kuamua sasa ni heri yame, ameweza kubaki na nani? Nani ataweza kusimama naye? Wa mwisho anafahamika kama Nyamai Power aliweza kusema kwamba the truth in you is so much encouraging, Korir. Keep the fire of truth burning. Soul delay behind you bro. Anasema kwamba ule ukweli ambao upo ndani ya bwana Korir unatia watu moyo zaidi, kwa sababu unajua watu sasa hivi nadhani kwamba wakali wengine wameanza kusema kwamba sasa hivi bwana Raila aweze kuitisha maandamano, japo sisi hatutaki maandamano yaendelee, lakini bwana Raila aweze kuitisha maandamano, sio Wajaluo peke yao wataenda maandamano, sio Wakisii peke yao wataenda maandamano, sio kabila zingine kama vile kutoka Coast wataenda maandamano peke yao, bali hata wakali wameweza kusema kwamba wataingia kwenye maandamano. Je, maoni yako ni yepi baada ya ngome yake bwana Ruto upande wa Kericho kuamua sasa hapana, hatuwezi tukafumilia mateso ya bwana Zakayo. Ni heri ukweli usema anazidi kutunyanyasa. Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kutopea maoni yako. Na rejea na mengi zaidi, jina langu nafahamika kama Mr. Ego 8. Na hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Jina langu
kama kawaida ni Mr. Egoit. Tafadhali zidi kupiga subscription na reje na mengi.